Elimu Ezekiel Machogu ametangaza kuanzishwa kwa utekelezaji wa pendekezo la jopo kazi kuhusu mabadiliko katika sekta ya elimu, ambapo sasa matokeo ya mtihani wa KCSE yataanza kujumuishwa tofauti. Akitangaza mikakati ya kuhakikisha mitihani ya kitaifa itakayoanza mwezi Novemba na kukamilika Disemba imeweza kwenda sawa, amesema kuwa ujumuishaji wa matokeo ya KCSE utazingatia masomo mawili ya lazima ambayo ni hisabati na lugha moja kati ya Kiingereza, Kiswahili na lugha ya ishara, pamoja na masomo mengine matano kama anavyotueleza Sinaida Chege. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amezindua muundo mpya wa ujumuishaji wa matokeo utakaotekelezwa katika mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka wa 2023. Ujumuishaji huu utazingatia masomo mawili ya lazima ambayo ni hesabu na lugha moja kati ya Kiingereza na Kiswahili na lugha ya ishara pamoja na masomo mengine matano. In the new grading system that will be applied to the 2023 KCSE examination, the only two mandatory subjects will be mathematics and one language, either English language. Mfumo wa hapo awali ulizingatia masomo matano ya lazima, ikiwemo ni somo la hesabu, Kiingereza, masomo mawili ya sayansi na mengine mawili. Jambo na ambalo lilionekana kuwaathiri baadhi ya wanafunzi ambao somo lao walilofaulu vyema halikuzingatiwa kama ilivyokuwa tangu kuanzishwa kwa mfumo wa elimu wa 844. Katika nia ya kukomesha udanganyifu wa mitihani kama ilivyoshuhudiwa wakati wa mitihani ya kitaifa mwaka jana, Tume ya Kitaifa ya Mitihani nchini NEC wameahidi kutekeleza hatua kali za usalama kwa mtihani wa kitaifa mwaka huu ili kuhakikisha uadilifu wa mchakato wa mitihani. With effect from this year's exams, the collection of the KCSE examinations papers will be done twice from the container. The council has mapped all examination centers to the nearest distribution point so that every school is able to pick its examination papers more efficiently. Mitihani ya kitaifa ambayo itafanyika mwaka huu ni pamoja na tathmini ya elimu ya shule ya msingi nchini kwa wanafunzi wa darasa la sita KPTEA, cheti cha masomo ya sekondari KCSE na cheti cha elimu ya shule ya msingi nchini KCPE. Kulingana na kalenda ya Wizara ya Elimu, matayarisho kwa wanafunzi wa kidato cha 4 yanatarajiwa kufanyika tarehe 19 mwezi ujao, huku mitihani ya KCSE ukitarajiwa kuanza tarehe 23 mwezi Oktoba na kukamilika tarehe 24 mwezi Novemba. Naida Shege, Runinga ya GTN.